Agnetta, pesa ya jeneza sekatai nilikula. Lakini na wewe, ile sufuria kupo yenye tunaokeanga ile. Ile sufuria yenye unapikianga watu wa mchengo uchi nayo. Na zulipa kwa matanga ya mzee wa mita. Na isitoshe, nasikia hata kate nizilipotea kwa hiyo matanga. Na ile skati yako hiyo unyona ringanga nayo Sunday best. Na si inafanana na kate nizambayo zilipotea kwa hiyo matanga. Lakini nisinilikanyakia hiyo story. Chusi nimekuambia tutoe kitini yangu moja tuuze ndio tutoe kwa mashita. Na wewe na hiyo tumbo yako kupo unaniambia ati hata ni afadhali atuchekula nyama kwa wiki mbili kwa hiyo nyumba. Kwani ulikuwa unataka kufanya kitini yangu kutengeneza nayo tumbukiza? Ama sijui ni wet fry. Na nichuzi ulinifanyaje wakati nilikuwa naenda interview? Na sinuwa uliosha shati yangu na maji yenye tulinawia mkono. Kiti, just imagine mimi niko interview, shati ikachomwa na jua ikaanza kunuka sukuma. Nikajaribu hata kusonga kwa kifuli kwa sababu appetite ilikuwa imeanza kupanda. Kumbe the more the higher I go, the cooler it becomes. Kwa maana sasa jua ilikuwa ikizidi, shati nayo harufu ya sukuma inazidi. Na sinilikula shati. Ha!